wakati mzee alikuja kuchukuliwa na hao wasungu. Yakuwa tayari ni maumau. Na sisi hatukuchua maumau nini. Tulikuwa mzee alikuwa anatuambia sisi tunataka uhuru ikuje. Wa Afrika wajisimamie. Wasungu waende kwa nyakati zao zimeisha. Mzee alikuwa anatuambia namna hiyo. Sasa isi bunduki walikuwa wanatengeneza, walikuwa wafanye vita na wasungu. Sasa kwa bahati mbaya wakashikwa. Mzee alikuwa na mabunduki 170 kwa nyumba. Bastora 150. Nyakati hizo hao wasungu walikuja kumchukua na ndio round ya mwisho. Na hawakupata kitu kwa nyumba yake. Lakini kwa mzee ambaye anaitwa Nyakati, walitoa mabunduki hapo ufuja. Kuna kichana alikuwa Nyakati hizo ngambo hiyo ya mtu. Hao wakikuja vichana wawili walitolewa huko. Na huyu mzee na mabunduki mapasta vitu vingi hata marisasi silikuwa. Lakini kwa sababu walikuwa na watu yao walikuwa wanatetea, machina yao au yaonekani au hawakufungwa au hawakusemekana tu wakikuyu walikaa kwa nchi yao. Ni huyu papa yetu tu. Hatutambuliwi kabisa hata hatujasikia mahali yoyote ati baba alipigania uhuru. Tangu hao wakikuyu waende, Kenyatta alilala hapa kwetu nyakati sita siku moja. Akalala ngambo hiyo ya mzee huyu Nyakati siku moja, akapelekwa kwa chifu. Na papa walipeleka huyu Kenyatta, wakamfika kwa barabara wakamwambia, waenda sisi kwa Musa atuendi. Papa karudi. Sasa Kenyatta akarudi Nairobi. Alilala hapa kwetu kwa nyumba ya baba yetu. Kwa hai, watoto wa Zuriel Moturi tulikuwa 20. Wasichana 10 na vijana 10 wameaga. Lakini wengine tuko. Hatutambuliwi na mtu yoyote. Ministers, no. Ma presidents, no. Government ya county imekuja, no. Sasa ndiye tunafuata tuone kama tutakumbukwa. Kwa shauri ya baba yetu. Atu kusoma vizuri kwa sababu baba yetu alikuwa alikuwa anapelekwa gerezani kila nyakati. Lakini siku jamhuri iliingia, baba yangu alisema, kaniambia, mtoto, kuja hapa nikwambie. Watoto yangu, vijana, hakuna kwa nyumbani, wako makazini. Alafu akaniambia, nataka uchukue hii bunduki mpaka Elbaron. Unisimamie kwa sauli watoto yangu vijana hakuna. Alafu gari ikakuja. Tukaenda na hiyo kagari kadogo hivi. Tukaenda mpaka Magena. Kufika Magena akaanza kusanya hivi hiyo vitu huko. Kuna wasee wengine walikuwa huko. Alafu tukasanya. Kutoka huko tukakuja safari ya kwenda Lubavu. Kufika Masimba ni saa 7 za usiku. Hapo tulikimbia mpaka Lubavu, ni kufika Lubavu ni asubuhi saa ile jua inatoka huko. Alafu kufika kwa mlango hivi nikasikia magereza watu wa mama wa Kikuyu wanapiga vitu ya siri alimoturi umeingia, fungua mlango. Akafungua mlango. Saa hiyo wanaanza kuchota hiyo vitu kutoka kwa gari, akaingiza kwa nyumba ndani. Na hiyo ilikuwa inachengwa nyumba mrefu hivi. Siku hiyo watu wale wakikula kiapo wanakaa nyumba moja, hata wamama hata wazee. Hata kulala wanarara nyumba moja mrefu hivi. Hiyo vitu ikaingia ofisini. Kuingia ofisi tukatoka kwa gari, tukaingia hapo kwa mchi, tukakarabishwa chakula ndio hiyo, tukarara usiku
kupika asubuhi kama saa ina hivi. Baba akakuja akaniambia wewe toka uende shule. Hii viti yangu imefika. Kaniweka gari kakuja mpaka Rondia. Kwa gari moshi mpaka Rondia. Hapo ndio tulikuta gari kangine kakanileta kwa nyumbani. Mimi nakumbuka wakati hiyo sasa papa hakurudi. Alichukuliwa mpaka anaitwa Rumbwa. Kapkoro ni siku hizi. Na ikachukua muda. Mimi namaliza mitiani na sikuenda, ningeenda Alliance High School, sikuenda. Sasa pesa hakuna mtu ananilipia. Ndio serikali ya Sabi ilikuwa inatafuta watu itie wasabias. Ndio nilichukua na ilikuwa inanipa allowance kubwa 139 shillings and 50 cents kutoka April. Sasa ndio nilikuwa natumia masasi yangu. Alafu sasa baba yangu alikuwa huko Rumbwa na mimi naenda college Simoni. Sasa wakati nilikuwa college mara tatu, nafikiri ilikuwa kama mwezi wa sita. Ndio nilipata msichana akanifanyia, nilikuwa kwa peace service, akanifanyia hivi kutoka kwa dirisha. Akaniambia kwa college, baba yako wako na France mwaka tumemwona bechi nini hii stage ya Kisumu. Sasa hapo nikachua, lakini akauliza yule msichana, unajua Nyamwea? Namjua hata baba yangu anafanya kosi ya sabi kwa Grerwe na wako kwa serikali, wako kwa PC. Sasa ndio nimuona saa tano hivi. Nikimuona nikaenda msichana yake anifanyia hivi, tuko na class. Nimeona baba yako wako na France Mugaka, wako kwa wamechukuliwa kwa polisi. Hatukuta na uende huko saa nane. Wataondoka usiku waelekee. Sasa ndio nienda paka kwa polisi saa nane niomba nafasi. Ndio ni kwenda kuona mwili wa kaunta, akaniambia hiyo report sina. Enda hapo kwa mlango mwingine iko Mkarasinga umuulize. Kwenda hapo Mkarasinga akaniambia sichasikia report ka. Kwenda huko akaona baba yangu akacha haraka. Akamwambia usikanyage hapa tena. Sasa wakati hiyo Kenyatta alikuja kuchukua hizi bunduki. Yeye ndiye alikuja mwangaza na Fox wagon. Paka mtoni hapo. Alikuwa na watu wako na nywele mrefu, hata mama yangu alifenti. Tukamwagia maji. Akakuta mpaka hapa. Wakahesabu bunduki. Ingine sikui baba alitupeleka wapi? Ilikuwa 333. Na risasi 1010. Sasa wakasema hii ndiye taenda. Kuna sisi yangu anako njiani anakuja, yeye ndiye alipeleka. Yeye ananifuata. Ndio after 3 days Kenyatta hiyo kuna kitu alinipatia kwa mkono ati tusindikize Kenyatta. Ndio nilienda kuona hiyo Fox 1 alikuwa naye. Ni Fox wangu ni Mzee. Kufika kwa mtoni tukapeana. Mimi nikarudi. Tukangoja after 3 days sita yangu ndio walipeleka hii. Akatumana pickup ilikuwa ya blue. Ndio kakuche kabeba hizo. Lakini bunduki zingine mimi sijui bali walipeleka. Kwa bale tulikuwa watoto wadogo, ni wasichana sasa tumekuwa. Atuchui bali walipeleka. Bila Kenyatta waliongea, sisi atuchui. Lakini 333 niliingiza kwa pickup. Na risasi 1010 nilikuwa pale. Lakini wakati hiyo nilikuwa nkawa mgonjwa, sita yangu ananifuata nikapeleka. Kule bali ilipeleka. After 1 week, tiwa wakasema ingine imetoka Nyeri imekuja hapa. Ikaenda London. Wakasema watu wamechiweza, wachana na hawa. Hata hii bunduki wametengeneza sasa sisi atuwezi kutengeneza bunduki. Ilikuwa very smart. Yeah, lakini kitu tunasema, serikali ilitusahau. Hata ingawa walichua baba yetu aliumia, alipigana. Hata ukienda bahari analala pale, kuna nyumba. Bahari kaburi yake iko hapo, na nyumba yake hiyo iko hapo. Lakini hakuna mtu alikuja kugeuza ati kwacha tutavuta ile Mzee alipigania uhuru. Atabuta hata mtoto yake mmoja, unaona sasa ndugu yetu ndio huyu ako over 90 years. Ana aliretire, yes. Kwa nini hawakukuja kumuuliza watu watoto yenu? Hivyo tungependa sana huyu Mzee ambaye alifanya hii kazi, kwa sababu alikuwa ndiye alikuwa akisimamia Gusii nzima, Nyamira na Kisii, ili akumbukwe, kwa sababu wengine kama Kebaso alikumbukwa akapatiwa useneta.
Huyo mzee ali tupopata uhuru alikuwa KANU chairman, lakini hakuwa kwa muda mrefu kwa sababu hakuwa na masomo makubwa kama wengine. Kwa hivyo hata hawakumkumbuka wampatie hata kitu kidogo. Sisi kitu ambacho tunataka kusema ni kwamba huyo mzee ni vizuri akumbukwe. Iwe ni monument ambacho kanaweza kutiwa pahali, ni shule ambayo itapatiwa jina, au ni street hata kwa Kisii, Kisii yetu, ili tujue kwamba kulikuwa na Zuriel Moturi ambaye alileta Wakikuyu wakaja hapa Kisii mpaka siku ile ambao walitolewa huko Masimba after maandamano huko, kwa sababu alikuwa huko. Na kwa sababu baada ya hapo ndipo alipochukuliwa. Ebu tumukumbuke. Sasa tulikuja kukumbuka babu yangu ambaye alifanya maajabu, na hayo maajabu afadhali tukumbuke na tumheshimu vile vile. Ni toke no ordinary. Ni toke ni ni ricordo. Ni toke no ordinary.